kwa milioni 2. Kwani naona jana. Ebana, inakuwa vipi? Si mnajua dozi yetu ya KBN kila siku, aniite mwana TF. Kuna mzee baba pale mtandaoni ambaye ni Ringtone hapo, ambaye anzingua sana, anasema kwamba look yake ambaye ashapiga ya pesa kidogo pale inatoka kwa 2.7 million, ambapo chain yake yenyewe inasimama na $1,000,000, saa yake ya mkono inasimama na bei ya $1,000,000, pete yake ya mkono pia inasimama na 300,000. Anasema kwamba bei ya tracksuit ambayo amepiga pale inatoka na karibu 4 million Kenya shilling. Miwani yake ya macho inasimama na bei ya gari pale 2 million. Anazengua akisema kwamba vijana ambao wanashindana na yeye kupima mizani pale katika luku wanabeba wana wamama mjini.